hand over the flag to the next generation. And representing them today will be the following: Tonka Kwe, Ghost Mule, Sivram Nyamwamu, Kamanda Mucheke, Dr. John Nyankuki, Wanjiku Miano, Mama Kayai, Catherine Muma, and Dr. Steve Ouma. Are you all with us? It may sound very strange to you, like where one generation begins and the other ends. What we have done is to look at our liberation struggle and divide them into phases. So the people that me and Zarina and many others, like Dr. Matunga and so on, Professor Kipan and all, they were part of the generation that led to the second liberation. And in fact, much earlier, because many of them were in detention, some of us were expelled from the university for holding up academic freedom and so on. So in a way, it's a little bit fuzzy. But the message is that it's the intergenerational commitment of justice for all, and that's the commitment that we are passing on. And this is just a little bit symbolic. Now you came in with the beneficiaries of the others who really suffered before you, but really many of you were made sacrifices for the struggle. And I don't want to go into details, but you did. And not only that, it was traumatizing to you and to your families. And we're all aware of that. And we're trying to deal with those problems even today. So, the reason we did want to prepare up to this generation. First of all, Bandera. To the next generation. And then, our beloved Constitution. The fastest ready gen, and the savior of our country, and our memorial monument. Thank you very much, Davida and Zarina. Yeah, now you're done. Now you've handed the baton to this other generation, which will invite us into the struggle. And the liberation heroes and the 70s and 60s generation have handed to us three mementos that they worked for: the memorial, the country, and the katiba. Asanteni sana. Let's now have this other generation handing over to us or inviting us. By the way, we haven't retired. So it's not a retirement ceremony. Thank you. Hamjambo nyote, shikamo kina baba na kina mama, habari zenu. Mimi nawakilisha kizazi hiki cha kati ya miaka 40, sababu sisi wote tumepita miaka 40, lakini hatujafika miaka 50. Kile ambacho tumeweza kukabidhiwa, tumekabidhiwa katiba ya Kenya ambayo tulipitisha katika bustani hii ya Uhuru Park mwaka 2010. Tumeweza kupewa pia picha ya monument ambayo ilijengwa na launch mwaka uliopita, mwaka 2015, na pia vile vile bendera ya Kenya ambayo haijabadilika kutoka mwaka wa 1963. Kwa machache, ningependa kusema wale ambao wanatufuata, tunataka kuwapatia vitu fulani fulani ambao sisi wenyewe tumesikia tumeweza kujitolea kufanya. Kuna maripoti ambayo yanaweza kubadilisha
Kenya hii. Mwanzo ni ripoti ya tume ya haki na maridhiano. Ripoti ya pili ni ripoti iliyoandikwa kuhusu shamba ama mashamba yaliyoibwa na watu mabepari fulani. Na hiyo iliandikwa na mmoja anaitwa Ndungu. Alafu kuna ripoti ya tatu ambayo iliandikwa na jaji ambaye alikuwa anaitwa Philip Waki. Ilikuwa ni tume ya kuchunguza vita vya mwaka wa 2007 hadi mwaka 2008. Ninyi wote mnajua vita hivyo. Alafu ripoti ya mwisho ilikuwa ni ripoti ambayo iliandikwa kuhusu vile tunafaa tubadilishe uchaguzi, mfumo na muundo msingi wa uchaguzi wa Kenya, ambao tuliita ule jamaa kutoka South Africa anaitwa Johan Kriegler. Na kwa hivi sasa nikiangalia katiba katika chapter ya elections, mambo yamebadilika kidogo, lakini kwa hivi mnajua vile tumekuwa mwezi mzima tumekuwa tukizungumza hapa Kenya mzima, ni kuwa tume ya haki, tume ya uchaguzi na mipaka, that IEBC, wakubwa wao wanaenda nyumbani kwa sababu ya vitu vingine ambavyo hawakuweza kufanya vizuri. Kwa hivyo hivyo hizi ripoti tunataka kupitisha kwa generation hiyo nyingine, wachukue waweze kuzisoma, sababu mwanzo generation hiyo sijui kama wanasoma vitabu vipi, lakini naomba wasome vitabu hivi, alafu waweze kutekeleza mambo yale ya kwenye zile ripoti. Ni hayo kwa machache. Asante Tom. Hamjambo wazalendo wa Kenya wenzangu. Mimi ningependa kwanza kuwashukuru wale ambao wameenda mbele zetu kama washujaa ambaye tuna wa celebrate leo, walipigania uhuru. Lakini pia niko na ujumbe kwetu sisi na vizazi vijavyo, ya kwamba ikiwa kama Wakenya hatutaungana na kukataa ukabila, kwa maana tumeambiwa hapa ya kwamba Maumau waliungana wasipojali ukabila ili waweze kupigania haki za Wakenya na wanyonge. Na sisi vizazi ambazo zimekuja tumeanza kuingia katika ukabila. Ikiwa hatutaungana kama Wakenya, tuachane na ukabila na ufisadi, hatutakuwa na nchi ya kusherehekea. Kwa hivyo tunaposherehekea uhuru wetu na kazi ambayo imefanywa na wale vizazi ambazo zimeenda mbele zetu, na hizi kazi ambazo zimefanywa ambazo zitakabidhiwa hizi vizazi vijavyo, hakuna kazi tunafanya hapa ikiwa tutaendelea kutengwa kulingana na kabila, kulingana na jinsia, kulingana na ulemavu, kwa maana kila mtu ako na haki ya kucontribute kwa nchi yao. Kwa kizungu, wale ambayo hawaelewi Kiswahili, we have the Constitution of Kenya. The Constitution of Kenya, one of the fundamentals is about the rule of law. And if we're not going to appreciate the rule of law and fight for the rule of law, not for ethnic balkanization, where a few individuals mobilize their tribes so that they can continue to cannibalize the country, then the only thing that we can look forward to as a country is anarchy. And we have the opportunity. We have the opportunity. We have all these reports. We have the Constitution. And we have ourselves. So let this not be a celebration, a platform where we come to say everything that needs to be said, but go back and do things differently. It is time for us to stand up, against tribalism, against ethnicity, negative ethnicity, against corruption, against individuals who will divide us on those lines so that they can continue to rob our country. And the corruption that is killing us,
that is killing our country. So to the next generation that we are inviting to come and be part of this struggle. And for those of you who have gone ahead, it is not a retirement. The only time you will retire is in the grave. For as long as you are alive, you have a responsibility to keep on fighting, to keep on fighting against those things that tear this nation apart. And so my call to all of us is, let us stand together, united, as one people, one country, because that is what we fought for independence, to be one people, one country. So let us not deny ourselves the right to be a country that can stand up to be counted among the nations of the world. Thank you. Tunaomba kizazi kinachotufuata waje kwenye jukwaa tuweze kuwakabidhi vitu kadhaa.